Mimi wakati nakuja hapa. Toa sauti, maiki weka karibu na mdomo. Nilikuwa naumwa mguu. Huu mguu nimeumwa kwa muda mrefu sana. Lakini Mungu alikuwa ananionyesha kwamba kuna wakati tutakuja kupona. Sawa. Hiyo. Maana mimi kama nikuumwa nimeumwa karibu huu ni mwaka wa 6. Lakini leo ni wakati nimekuja hapa na nimerudi tena pale kule kwenye kiti. Nikaona tu ile kamba bado inakatalia kukatika. Nikasema Mungu, sasa hivi nifanyaje? Maana nimekuja kujileta tena huku mbele, mnisaidie maombi, lakini naona sasa hivi mguu unajikunja, maana ulikuwa unajikata, ukinyoka hivi unakuwa unanyoka tu. Ulikuwa unashindwa kujikunja. Ulikuwa ujikunji mguu ulikuwa unashindwa kujikunja. Ndio maana mshukuru sana Mungu. Nasema watu wa Mungu, mimi katika ushuhuda, hata pale wakati nasema ushuhuda, nikasema mbona mimi nitashuhudia mengi. Sasa katika ushuhuda wangu mimi ni ushuhuda mkubwa sana. Lakini nikisema nishuhudie, sasa inaenda muda mrefu. Shuhudia hapa. Sasa hivi mguu wako umepona hujapona? Umepona. Aliyekuponya ni nani? Ni Mungu. Mpeni sifa Yesu, makofi mengi na vigelegele. Unajua mama huyu wakati hapa namuuliza, nikasema hivi, unaumwa nini? Akasema mguu unaniuma, ni kama pana kamba wamefunga kamba hapa, nashindwa kukunja. Ndivyo alivyokuwa anasema hapa. Tukasema huyu Yesu anakuponya hapa. Sasa hivi kunja tuone huo mguu. Kunja tuone. Kanyaga, kunja tena. Unaona? Alikuwa anashindwa hivyo, si ndio? Kwa hiyo mama, umeamini kwamba Yesu anaponya. Si ndio? Unawashauri wapendwa wao wafanyeje sasa na wenyewe? Mimi kwa wapendwa wote nawaambieni, mpendwa kama upo hapa, usijichanganye. Asante. Mtegemee Mungu tu. Makofi jamani. Asante mama, nenda kakae. Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe watu wote. Jamani, napenda kumshuhudia huyu Mungu wangu alichonitendea. Mnamo 2017 ningekuwa nimekufa, watumishi wa Mungu. Nilianza kwanza nilikuwa na matatizo mawili. Napenda kuyaeleza yote kwa pamoja. Nilikuwa ni mfanyabiashara wa nyanya, nauza nyanya kwenye matenga. Nilikuwa wakiniletea matenga labda 10. Nategemea ninapouza wananiambia labda tenga ili 50 ili 40. Ninauza 45, 48, 49, labda 50. Nategemea kuna 7,000, kuna 8,000, kuna 10,000. Nitakapomaliza zile nyanya naenda kuhesabu hela. Nakuta na mtaji wa mlengo aliyeniletea nyanya unafeli. Hela hazipo. Hilo tatizo limenisumbua kwa muda mrefu. Wakati huo linaendelea hilo tatizo, likaendelea hapa mgongoni, nikaa kama nimebebeshwa kitu kizito. Mungu anaweza, watumishi wa Mungu. Kitu kizito hicho nikaa naendelea kusumbuka nacho. Kuna nini? Naenda kupima. Ilienda Ifisi. Wakaniambia una mafuta mengi kwenye moyo. Sikulizika na vipimo vyao. Nikachukua tena hatua. Nikaenda kupima kipimo cha Wasabato, kinapima mwili wote. Walisema inatakiwa uache kula vitu vya chumvi. Kisha ukiamuka zunguka mara 2 nyumba au cheza kamba. Nimevifanya hivyo vitu kwa muda mrefu, sioni matumaini. Siku moja mchungaji akawa amenitembelea, akasema we mama, huu ugonjwa ni mambo mengine tu, ni maarifa. Mbona unafanya vitu vyote hivyo huoni matokeo? Nikasema sijui, sijaelewa. Akachukua hatua ya kunifanyia huduma. Kumbe kweli jamani, kuna jambo lililojificha. Nataka kuchukuliwa kuwa msukule. Nikaanza na maombi. Walivyoanza kunifanyia huduma, nikaanza kujiona sioti, niko macho. Nikisimama hivi naona nimekufa. Nimelazwa kama hapo, wamenilaza kwenye mkeka, nimekufa. Watoto wangu wamehuzunika, mama nalia, ila nitatembea ni mzima. Sioti. Sieki wala siigizi hapa ninapoongea. Naongea kitu ambacho kilikuwa kinanitokea. Najiona nimelala, nimekufa. Mara mtoto wangu wa Tunduma amekuja, anasema basi tugawane watoto, mbona mama amekufa? Mimi naenda na hao wadogo. Hicho kitu kilinishtua. Nikachukua hatua moja kwa moja kuja kwa mchungaji kunifanyia huduma, watumishi wa Mungu. Kumbe nimewekwa kwenye jeneza tayari katika ulimwengu wa giza. Ni msiba unahitimishwa mwezi wa 7, ndipo watakaponizika sasa mwili wote. Lakini tangu wameanza kunifanyia huduma, ndugu zangu na watu wote mnaonisikia, kwa kweli mpaka leo nipo
tangia 2017 mpaka leo lipo. Kwa jambo hilo ambalo Mungu amenitendea, ninamshukuru sana huyu Mungu. Ninamuogopa huyu Mungu sana. Ni vitu vingi anatutendea watumishi wa Mungu. Uliye na tatizo usiogope, Mungu anaponya. Bila dawa anaponya. Amen. Nakaa kwa Wamasai huko. Wakataka kunichukua msukule huko. Katika pitapita yangu siku moja naenda kisimani, nikakutana na watumishi wa Mungu, nikawaambia jamani, naomba mniombee. Wakaendelea na maombi. Huko basi walipoendelea na maombi, nikatoka lile eneo la Wamasai, nikaondoka kule kwa Wamasai. Basi nilipoondoka kwa Wamasai pale, ndio nikapata kanisa, nikawa naendelea kusali, kuabudu, nikaendelea kuabudu. Nikamshukuru Mungu. Basi nimeugua sana. Mungu ameniponya. Nami nasema jamani, hata wewe, hata ukipita katika magumu, hata ukipita katika jaribu gani, hata wewe Mungu anaweza kukuponya. Basi mimi ndugu zangu walijua nimekufa. Hata nilivyorudi wakashangaa sana. Ndugu yetu, sisi tulijua wewe umekufa. Nikasema hapana, nimerudi ndugu zangu, nipokeeni. Ni mimi, nipokeeni. Hata ukipita katika magumu, hata ukipita katika jaribu gani, mtegemee Mungu, atakuponya tu. Ushuhuda ni maangamizi kwa mapepo. Amina jamani. Ndio maana alisema leo Shetani ametupiga upofu, shuhuda hasipo makanisani, kana kwamba Mungu wetu atende. Lakini nakwambia kwa hakika kwamba Mungu wetu anafanya kila itwapo leo. Yako mambo makuu Mungu amefanya. Sasa Shetani asilete uoga ndani yako ya kwamba uogope kushuhudia. Wewe shuhudia. Unaposhuhudia ndivyo unavyopona. Unaposhuhudia ndivyo unavyofunguliwa. Ukificha ushuhuda, fasiri yake ni kwamba yale mambo bado unayo. Hebu watumishi wa Mungu, tumwamini Mungu katika mambo yote. Ongeza kiwango cha imani, na ndivyo majibu yako yatakavyokuwa makubwa. Mama, ubarikiwe kwa kushuhudia Mungu amekuponya. Nami nakuombea uwe mzima kabisa, na magonjwa asinuke tena kwa jina la Yesu. Uwe mzima leo, kesho na milele na mwaka. Uwe mzima kabisa kwa jina la Yesu. Amina jamani. Kwa sababu Mungu wetu anatuponya na magonjwa. Anasema atarejesha hata afya iliyoharibiwa itarejea. Amina jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu akikutendea, hebu shuhudia matendo makuu ya Mungu aliyokutendea. Kushuhudia ukuu wa Mungu sio dhambi, sawa? Kushuhudia ukuu wa Mungu sio dhambi. Sasa hebu uwe makini sana. Mungu akifanya jambo anatamani tushuhudie Mungu ametenda. Hata Yesu alimwambia yule mwanamke, akamwambia nenda ukawaambie watu mambo makuu ambayo Bwana amekutendea. Mungu awabariki sana kwa ibada nzuri ya leo. Tumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Nadhani tunaendelea na ibada ya jioni. Itakuwa ni ibada ya baraka sana. Naomba usipange kukosa. Mwalike na jirani. Nilisema kwenye kongamano hili, hata kama yuko mgonjwa mwalike. Maombi ni bure, atapona kwa jina la Yesu. Na akipona atarudi kumpa Mungu utukufu. Sawa jamani, hatudai kodi ya maombezi. Tunaomba mambo ya kutoa, ya kushuhudia, shuhuda, shukurani ni wewe kumshukuru Mungu wako. Amina jamani. Lakini Mungu akikufanyia, kumbuka kumshukuru Mungu. Walikuwepo watu 9, walipopona walikuwa 10. Mmoja tu alirudi kutoa shukurani. Akashukuru kwa jinsi alivyokuwa na ukoma na Yesu amemponya. Yesu akasema wale kenda wapi? Wao hawakupona. Bwana Yesu asifiwe sana.